وصل الأثر سيروا على ثاريهم حتى تنالوا الظفر عسى بهم ربنا يدلي سلوك الكدر. لا عليه صلى إلهي حتى ذاكر ذكر إذا ذكرناه في المسمر يطيب السمر والحمد لله رب العالمين. الحمد لله بفضل سماعي nyoyo zimefurahika, zimekunduka, zimenashitika. Katika kusoma mahali kuna manhaji yake ya kusoma na manhaji ya watu wa kutoka upande wa Amu, wa kutoka Mambrui na kutoka hapa Anisa ni manhaji ya kiaina maalum ambao ina muyulu sufia. Muyulu sufia hizi katika kupeleleza kwangu msingi nimeona umetoka upande wa Hadhramaut. Safari moja katika kuyaandama kuyafuata mambo ya Hadhramaut, niliwahi kujua katika hija ya miaka kama wakati 1950 katika hija kama hii Sharif Said bin Abdullah al-Midh alikuwa huko, Sharif Haddad alikuwa huko na wengi. Sasa kule hija ikafiki kuweko mmoja katika wanazuoni wa Hadhramaut, jina lake Sayyid al-Habib Abdurrahman bin Ubaidillah al-Saggaf. Na kule musim al-Hajj uko bwana mmoja wa pale pale Saudia alikuwa amepewa cheo cha mufti ad-Diyar al-Makkiya. Sasa alikuwa una kiti chake na watu kwenda kwake kuuliza masuala na nini na nini, wenye kusoma Qur'ani, wenye kuweta kasida na shida. Kisha baadaye ikawa ni wakati wakina mufti wa kuzungumza, kula zungumzao ni mufti huyo, ni mufti wa Misri, huyu mba Suria, huyu mba Lubnan, huyu mba Urdun na namna hiyo. Akaweko na mufti wa Hadhramaut. Bale wa Misri wengine walikiwa ni dakatira, atazungumza daktor fulani, atazungumza daktor fulani, wengine cheo juu la dakatira, atazungumza profesa fulani, atazungumza profesa fulani.
ukazungumzwa na wale walokizungumza wakawa huulizwa masuala na wakawa wameandika muzakirati hivi yule yelebo ya zungumzao huangalia katika zile muzakira zao. Ukaja wakati wa kuzungumza mufti ad-diyar al-hadhramiyya hana muzakira, hana kitu chochote. Yeye na kilemba chake na juba lake na mikono ametia ndani mwa juba. Kangia kuulizwa sasa. Na wamuulizao msimu kadhani mbanafundi wa madrasa ni wale mufti walioko pale ndio waulizao. Na kula aulizao udania ya ijazi kufanya akose jawabu la kujibu. Na kula suala likiwa gumu zaidi alikijibu kwa uzuri zaidi. Mwisho kukawa kuna suale hili mtaka mulisikize uzuri. في أي جامعة تخرجت؟ ما سمواكو ويامي ماليزا كركا جامعة جاني؟ أنا تخرجت في جبال حضرموت. وسمى كلية كذا كلية كذا جامعة كذا جامعة كذا jamia yake jibali Hadhramaut. Hii kitu gani? Ni kitu wazungu wakiita wana self confidence, athiqatu bizat. Ayua jamia Hadhramaut imetoa mtu barabara aloweza kuulizwa na akajibu na wenye kujibu kisa wamemuuliza hilo. Kama alikuwa hana thika binafsi angekuwa mwenye kutata, wajua kule kwetu hakuna jamia. Takharajtum min jamiati Hadhramaut, min jibali Hadhramaut. Yale majabali ya Hadhramaut yamekuwa ndio mahala aliposoma yeye. Mazmuni yangu wa maneno haya yataka kusomwa, usomwe kwa bidii na Mwenyezi Mungu amrahamu Mwalimu Sheikh Ali Butte. Tupenda kusahau na si uzuri. Salihini ilikuwa ni wa mahala pa watu wa kutoka Tana River kwenda kupumzika. Akawa huyu mpaka nyumbani kwangu, kula kukiwa kuna hafla nataka uende dhifu sharafi wetu. Kisa huwa kaikalifisha akawa huya nyumbani kusoma. Tawamwambia huyu bwana Sheikh Muhammad Ali, mwambie Asayidul Wali takuya mimi. Akamwambia elimu huendeva. Mpaka kawa amekuwa hawezi kabisa sasa. Ndio kawa humwambia na kuomba umpeke kijana ende akamtukue aje huko. Zaidi kawa hupumbani kienda mimi kumzungumza. Kasikilia wakati kanambia, furaha yangu msomeshe huyu.
nikamwambia umepata. Kama ulivyomwambia mimi yeye msomeshe, mwambie na yeye nenda ukasome. Kamsomesha, kamsomesha, kisa kamwambia amejua sasa, kanaambia haitoshi, mpe na ijaza. Mwambie sikusahau kwamba amesoma wa Sheikh Siraj Rahman Nadawi rahimahullah wa ayyadahu ala alhaq. Najua soma kwa babake, amesoma kwa Sheikh Siraj Rahman, lakini matakwa ya babake na namna alivyomwamrisha kijana chake na ombi lake kwangu kuwa namna hii. Haya mambo ya Samai Zainul Abidin, sikiza maneno yangu, yamekurubia kukosekana hapa Mombasa. Mista Kisamai, nenda uambie matari munayo nyinyi? Hawana matari Samai, hiyo utakwenda hii? Hawana matari, hawana diwani. Alhamdulillah wa tabarakallah, kuna matari, kuna diwani, kuna wanafundi, kuna na walimu, kuna na irada kawia ya kusomesha. Na Mwenyezi Mungu kamtoa rajulun salih, ilikuwa upande wa salihin. Sio hii ya leo, mpaka watu wakawa kunena, huyu bwana pesa zote hizi angalia haoni mahala. Akamwambia najua mi nafanya nini. Nawaambia jamaa wa swalihin, pashikeni uzuri zaidi hapo mahali, someshanani zaidi na musikizani zaidi. Sura za babako husiona, na wewe na ndugu yako na karibu ya yakini mama mbalimbali, shika nani, saidia nani, somesha nani, simamishani. Mazuri haya hapa yalipatikana kwa sababu Sayyid Abdurrahman bin Sayyid Ahmad Badr. Siku hizo ilikuwa mtu wa riadha hawezi kuondoka kwenda mahali pengine kufanya lolote mpaka apate ruhusa kwa Alhabibu Al-Aidarus. Kukawa kuna wagonjwa hapa Mombasa, akamwambia Alhabib Said Ali, mwete wewe barua kwa kwamba kuna wagonjwa pekee. Akamwambia ruhusa, nenda kawafanyizia dawa. Watu wa Mombasa wakawa wamuhitajia, wakawa wamtaka zaidi kwa matibabu. Basi na jamaa hapa wa Anisa ambao wametukua mengi kwa Sheikh Abdullah Al-Husni, wakatukua na kitu kwa Al-Habib Said Ali alipokuwa chief kadhi wa Kenya. Sina Sayyid Abdurrahman akamwambia kuweko hapa Mombasa, pashike hapa mahali. Tushukuru hakupashika kimzaha mzaha, meweka darasa ya kula siku, mesomesha, kumeonekana matunda. Na alhamdulillah, letu ni kumwombea Mwenyezi Mungu
من أتى إليكم معروفا فكافئوا، فإن لم تجدوا فادعوا له. مويزمغو أبرحام، مويزمغو مغفرية، مويزمغو أمجعالية بموجانا ويما من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Sasa mutaita rabbana anfa'na bima 'allamtana tumalize kikao chetu. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-ghutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر.